tulikuwa tunakaa na hisi tunaishi na yeye huko shamba. Ilikuwa siku ya tulishida na huyo mtoto vizuri kabisa kabisa, tukashida vizuri, tukashida, hakuna shida yote. Alikuwa ameniambia kutoka nikuje huku shago tumeishi na huyo mtoto vizuri kabisa kabisa. Mimi siwezi sema naweza sema ati alikuwa na shida. Mimi ni mtoto najua anapendwa sana na shosho yake na uka yake. Hakuna mtoto anapendwa kama huyo mtoto. Mimi penye najua mtoto wa miaka 10 hawezi fikiria kujinyonga. Hiyo ni roho baya ilimuingia na ninasema ishitu katika jina la Yesu. Ni roho tu ilimuingia juu kutoka hiyo siku alikuwa na furaha kabisa. Nguo mingi sana akaniambia anti hizi kuo nataka upe kevoni za kevoni nimempatia na usiweke kwa rumu yangu. Nikamwambia sawa. Nikamwambia mtoto wangu amwambia asante. Na mtoto wangu akamwambia asante. Na hizo nguo nikamwambia enda mpeleke kwa bedroom yangu. Wakaweka kwa bed yangu. Kwangu Christmas sijakula vizuri kutoka hiyo siku mimi. Venye nilikuwa nimewaplania kuwapikia, sikuweza kuwapikia. Juu huyo mtoto alikuwa ananipenda sana, hata nikipika chakula akiwa table alikuwa anasikia smell. Anapika hizo chakula za aunti zinanuka, anakuja ananiambia. Nilikuwa tu najua ni aunti ako kitchen. Sikukuu yetu haitukuli vizuri kwa sababu ya hiyo mtoto alinyoka. Sikukuu yetu ilikuwa baya sana kwa sababu tumetayarisha kukula sikukuu mzuri, lakini tutakula sikukuu mzuri. Huyo mtoto ako na miaka 10 na amesomea Kibirigwi primary school. Alishiba shimo kubwa sana, akashiba. Akaniambia, nikamuuliza unashiba hiyo shimo ya nini? Akaniambia hiyo shimo mimi nasiba ya kupada madizi. Nikamwambia hawezi kupanda madizi hapo kwa sababu hako na stima. Sika hiyo simu nikuonyeze pahali pale unashiba. Tuko hapa na shinda kwa maana tunaye kijana mmoja alijinyonga, na wakati alijinyonga kutoka hapo tunaendelea tu na kutafuta vile tunaweza kusaidia. 10 hako na miaka 10 na alikuwa anasoma Kibirigwi. Hakujawahi kufanyika kitu kama hiki area hii, japokuwa tu ni bahati mbaya iliingia tunasikia, lakini wakati uliingia ku area hii yetu, na ndio tunasema kama ni roho ya shetani ishindwe. Na nikisema kidogo, mamake hayuko area, ako Saudi Arabia, na nikumaanisha kwamba tunaweza kusema tu kama tunaweza kupata usaidizi ndio huyo mamake akuje ndio ahudhurie mazishi ya mtoto yake. Ni vizuri sana kwa maana mama alitembea huko kutafutia watoto chakula, na vile alienda chakula, alienda kutafutia hao chakula, ndio nasi wakaji ya area tunaomba ya kwamba tusaidiwe vile mamake anaweza kuingia area hii, ndio atatue tunakusumika pamoja. Hata shimo nilisikia alichumbua, na nikakuja hapo na nikashuhudia na nikaona kweli ya homba ilikuwa imeingia huyo mtu.